Malengo ya kijeshi ya Marekani katika nchi sita zikiwemo Bahrain na Katari yameshambuliwa kwa makombora na droni za Irani ndani ya saa chache baada ya Marekani kuanzisha Operation Epic Fire dhidi ya Irani. Vikosi vya Tehran vilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati na kuua wanajeshi 6 wa Marekani pamoja na kuharibu vifaa vya thamani ya mabilioni ya dola. Tutabadilisha majuto kwa wahalifu wa Kizayuni na Wamarekani waovu kwa kuishambulia Iran, alisema mkuu wa Baraza la Juu la Usalama wa Taifa la Irani, Ali Larijani, wakati mashambulizi ya kulipiza kisasi yalipoanza Jumamosi. Wanajeshi jasiri na taifa kubwa la Irani watatoa somo lisilosahaulika kwa madhalimu wanaoelekea Jehannam wa utaratibu wa kimataifa. Je, Marekani ina kambi ngapi katika Mashariki ya Kati? Marekani inaendesha mtandao wa kambi 19 za kudumu na za muda katika Mashariki ya Kati, huku kubwa zaidi ikiwa ni kambi ya anga ya Al Udeid nchini Qatar, ikiwa na wanajeshi 10,000 na kutumika kama makao makuu ya mbele ya kamandi kuu ya Marekani, CENTCOM. Vituo 8 vya kudumu vya Marekani vipo Bahrain, Misri, Iraki, Jordani, Kuwait, Katari, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu. Kufikia katikati ya mwaka 2025, kati ya wanajeshi 40,000 hadi 50,000 wa Marekani wamepangwa katika eneo hilo wakati wowote. Kambi hizi zinaizunguka Irani kutoka magharibi na kusini, na kwa sasa zinaimarishwa na uwepo wa manuari ya kivita USS Abraham Lincoln na USS Gerald R. Ford katika kambi katika Ghuba ya Uajemi. Manuari hizi zinazotumia nishati ya nyuklia zina wafanyakazi zaidi ya 10,000 kwa pamoja na hubeba zaidi ya ndege 130 za kivita. Kambi zote za Marekani katika eneo hilo zimetajwa kuwa malengo halali na jeshi la Irani, na vituo katika nchi 6 tayari vimeshambuliwa kwa makombora na droni za Iran. Ni kambi zipi za Marekani ziko kwenye orodha ya malengo ya Irani? Bahrain. Irani ilishambulia kituo cha usaidizi wa jeshi la wanamaji la Marekani nchini Bahrain kwa makombora ya masafa marefu na droni za kujitoa muhanga za Shahid. Kituo hicho ambacho ni makao makuu ya kikosi cha 5 cha jeshi la wanamaji la Marekani kilishambuliwa tena kwa droni siku iliyofuata, huku picha za satellite zikionyesha uharibifu wa majengo ya kuhifadhia vifaa na mitambo ya rada. Katika moja ya video, drone ya Shahid ilionekana kushambulia jengo kubwa la rada ya ANTPS 59 na kuharibu mfumo huo wa dola milioni 300. Rada hiyo iliyowekwa mwaka 2007 ilielezwa wakati huo kama rada pekee ya dunia ya masafa 360 inayoweza kugundua makombora ya masafa mafupi ya ballistics. Iran pia ilishambulia maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Manama, ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bahrain. Jumatatu, meli ya mafuta yenye bendera ya Marekani ilishambuliwa katika bandari ya Bahrain na kusababisha moto mfupi na kifo cha mfanyakazi mmoja wa bandari. Huko nchini Iraki, kambi ya kijeshi ya Marekani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Erbil ilishambuliwa kwa mfululizo Jumamosi na Jumapili, huku droni zikionekana karibu na ubalozi mdogo wa Marekani mjini humo. Kiwango cha uharibifu hakijathibitishwa. Huko Jordan, jeshi la Jordan lilisema liliangusha makombora mawili ya ballistics juu ya kambi ya anga ya Muwafaq Sarti, yakisababisha uharibifu wa mali bila majeruhi. Hata hivyo, video ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha kuwa angalau kombora moja lilipiga lengo lake. Huko Kuwait, makombora ya Irani yalipiga kambi ya anga ya Ali Salim. Wizara ya Ulinzi ya Kuwait ilisema makombora yote yaliangushwa, lakini picha za video zinaonyesha moshi ukifuka kutoka kambini. Wanajeshi 4 wa Marekani waliuawa katika shambulio la Camp Arif Jani kusini mwa Kuwait. Ndege 3 za kivita za Marekani aina ya F-15 zilidunguliwa juu ya Kuwait katika kile Pentagon ilichokiita tukio la urushaji kirafiki kimakosa. Wafanyakazi wote walinusurika baada ya kujirusha nje. Huko Qatar, milipuko ilisikika Doha, huku makombora yakipiga kambi ya anga ya Al Udeid. Huko katika Falme za Kiarabu, Iran ilirusha mamia ya droni na makombora kadhaa, yakiwemo yaliyolenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Moshi mzito ulionekana ukifuka katika kambi ya anga ya Al Dhafra huko Abu Dhabi, na moto mkubwa ulitokea katika bandari
ya Jebel Ali huko Dubai. Huko Saudi Arabia ilisema iliangusha makombora juu ya kambi ya anga ya Prince Sultan. Irani pia ililenga miundombinu ya mafuta ya Saudi Arabia na uzalishaji ulisimamishwa katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ras Tanura baada ya shambulio la drone. Wanajeshi wangapi wa Marekani wameuawa hadi sasa? Kufikia Jumatatu alasiri, wanajeshi 4 wa Marekani wamethibitishwa kufariki tangu mapigano yaanze, wote wakifariki katika shambulio la Camp Arif Jan. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Irani RGC lilidai kuwa limeua au kujeruhi angalau wanajeshi 200 wa Marekani katika duru ya kwanza ya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Je, Iran ilishambulia manuari ya Marekani? Kwa mujibu wa ripoti ambazo hazijathibitisha katika vyombo vya habari vya Iran, RGC ilifanikiwa kupiga USS Abraham Lincoln kwa makombora 4 ya ballistics. Marekani ilikanusha madai hayo ikisema kuwa makombora hayo hayakukaribia manuari hiyo, ingawa ilikiri kuwa yalirushwa kuelekea kwake. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.